Nase ntunda ya kabiri minono vya Sakaja Cup nigobira chake ankyo ase county ya Nairobi abwa sabanya nkongobe tunda ya ethagi dhurai All Stars baragosoli na Dandora Youth ase getigia Dandora Stadium. Aba tiotereria nigo basabirwe soki ya sobonge ase boigo aba coach bech timu chonsi ibere baterona nigo bero beribu ikerano asebe minanebio. Tunaanza campaign ya season 2 Sakaja Super Cup this weekend. Tuacheza hapo Dandora na Dandora Youth. Tuko prepared kabisa juu tumeongezea depth ya squad. So meaning tuko focused na tuta remain kuwa tuta defend the title. Kitu inafanya ni believe. Ina believe kwa technical bench yetu, wachezaji. Na bado tunabaki kuwa the Canero finest. So far, tunashukuru governor kwa initiative ya itona. Ini among ile tona naweza sema best kabisa vile imekuwa imepangwa organized na pia tukivalizia bila lisema ataongezea kitu kwa prize money ni boost sana na ni morale kwa mavijana. Naweza sema last season tulitolewa Sakaja Super Cup mapema prematurely tuko tume prepare poa but this season to get the best to perform poa na tutafika far. Tumefanya naweza sema nimefanya tume prepare poa tumeleta the new faces pia kwa team. Alafu the other thing nasema ni nilikuwa na kikosi ya vijana wadogo lakini sasa nadhani wame mature enough ku compete kwa hii tournament ya Sakaja juu is a very competitive tournament nadhani itakuwa poa to keep perform this season. Nasema sana sana za kuongera governor Sakaja kwa tournament kama hii kwa grassroots juu imesemekana ni lower teams zinacheza. Ukiangalia tournament ya last Sakaja kuna a lot of players walitoka hapa wakaenda kucheza top level. So endelee ku give you nini juu a lot of people na kamkongalia hiyo tournament juu imebeba a lot of teams, a lot of players, the good players, the quality. Ukiangalia teams za premium web zimesaini wachezaji kutoka kwa hii tournament ya Sakaja mostly. Imesaini wachezaji kutoka kwa timu ya Sakaja, hii tournament ya Sakaja. So nadhani akiendelea kuhimiza hii tournament na endelee kuweka hii inadhani hizo teams zitajitolea na tutaget the quality of players kwa top level. Kwa consistent katika michuano hii.